Katika movie hii ni movie ambayo inaangazia yale ambayo Gen Z wamekuwa wakiyafanya katika nchi mbalimbali. Movie hii inaitwa Escape from Pretoria. Ni movie ambayo inaenda kuelezea namna ambavyo vijana watatu waliweza kutoroka katika moja kati ya gereza. Kesi yao ilikuwa ni kesi ya kuweza kuanzisha maandamano hapa na pale, lakini pia waliweza kufetua mabomu tofauti. Huko South Africa miaka kadhaa iliweza kupita, waandamanaji walikuwa wanaandamana hapa na pale. Lakini katika maandamano haya walikuwa kuna watu wawili kama si watatu ambao walikuwa ni wazungu. Watu hao walikuwa ni moja kati ya miamba ambao waliamua kuweza kushikamana na hawa wa South Africa weusi. Wakatengeneza mabomu, ambao mabomu yao basi waliamua kuweza basi kuyatega katika sehemu tofauti. Mmoja wao alikuwa anaitwa Timothy na mwingine alikuwa anaitwa Steven. Waliamua kuweza kuyaseti yale mabomu, kulikuwa kuna vipeperushi tofauti. Katika eneo ambalo kulikuwa kuna moja kati ya makutano ya watu, waliweza kufetua mabomu yao, na yale mabomu basi vipeperushi hivyo vilikuwa vinaweza kuokotwa na kila mtu aliyekuwa katika eneo lile pale, kwamba wanapaswa waweze kupaza sauti zao. Basi kama unavyojua, kila mpigania uhuru mara nyingi huaga wanaishiaga magereza. Pia hata miamba hao waliishia magereza. Walipoingia katika moja kati ya msakato mkali, walikamatwa na polisi. Baada ya kukamatwa na polisi, wakaenda kupigwa pingu. Basi Timothy ni moja kati ya mwamba ambaye kwa hivi sasa alikuwa na mahusiano na mwanamke wa Kiafrika. Mwanamke huyo alikuwa anampenda sana, aliweza kumwachia pia hata kibunda cha pesa. Hasa katika nyakati ambazo kabla hajaweza kuondoka katika eneo lile la kituo cha polisi, aliweza kuingiza ile kibunda cha pesa katika makalio yake. Yaani alitumia moja kati ya karatasi ambayo la sigara, akaweza kuingiza katika moja kati ya makalio yake, na kisha walipelekwa mahakamani. Huko mahakamani mwaka 1978 Nyambao aliweza kushtakiwa kwa kesi ya kuweza kufetua mabomu 26. Mabomu hayo yanaweza kusababisha mambo ambayo ni makubwa sana. Timothy aliweza kushtakiwa kwa miaka 12, lakini Steven aliweza kushtakiwa kwa miaka 8. Wote kwa pamoja walikuwa ni moja kati ya miamba ambao walikuwa wanajivunia kwa kile ambacho wameweza kukifanya, lakini mioyo yao ilikuwa inauma sana. Siku moja kipindi ambacho Steven alikuwa ameweza kufungwa katika moja kati ya sero, aligundua kwamba katika sero ile askari alikuwa ametoka pembezoni mwa eneo lile pale. Basi ikabidi sasa aweze kufanya mchakato wa kuweza kuruka katika dirisha ili aweze kuokoa maisha yake na kukimbia kuelekea mbali. Baada ya kutoka huko nje, akutana na askari mwingine. Askari huyo alimfumua na kisha wakapakizwa kwenye gari ili aweze kupelekwa katika gereza hilo ambalo gereza lilikuwa pembezoni kabisa mwa mji. Huko katika pembezoni mwa mji walikutana na captain mmoja ambaye captain huyu anaitwa Chenepo. Baada ya hapo aliweza kukabidhi kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Mania. Mania ni mmoja kati ya askari ambao alikuwa anatembeza katika jengo hili akiwaeleza nini ambacho anapaswa aweze kufanya na nini ambacho hapaswi kufanya. Miambao waliingia katika gereza wakiwa na hali ambayo si nzuri sana. Kila mmoja alifungiwa katika sero yake, kisha sero zao zilikuwa zipo karibu. Basi siku ya kwanza katika gereza hili ilikuwa ni siku ngumu sana kwa upande wake. Baada ya kuweza kupewa chakula, alikutana na mtu mmoja anaitwa Dennis. Dennis aliwakaribisha katika moja kati ya meza yake na kisha akaanza kuwapa maelekezo. Maelekezo haya yalikuwa yanahusisha swala zima la kuweza kuwatambua baadhi ya wafungwa katika jengo hili. Baadhi ya wafungwa ambao wamevaa nguo za blue, wafungwa hawa ni wafungwa ambao wameweza basi kufanya mauaji. Lakini pia wafungwa ambao wameweza kuvaa nguo ambazo ni za majivu, ni nguo ambazo zinaashiria kwamba wao ni watu ambao walikuwa wanapigania uhuru au walikuwa wanasiasa ambao walikuwa wanajihusisha na maandamano issues zote zile ambazo kunahusisha maandamano katika nchi. Basi Dennis na mwenyewe binafsi aliwaambia waziwazi kwamba tumeweza kufurahi sana baada ya kuweza kusikia taarifa zenu, kile ambacho tulikuwa tunakipambania huko kipindi cha nyuma na nyinyi pia bado mnazidi kukipambania. Basi katika nyakati ambazo walikuwa wanaongea, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Leonard. Leonard alikuwa anawatazama tu kwa mbali, kisha akaweza kugundua kwamba watu hao wana mpango ambao unaweza pia kuwa na msaada kwa upande wake. Mtu mmoja alikuwa ameweza kumwaga supu. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anafanya kazi za usafi katika jengo hili, ila na yeye pia ni mfungwa, sio kwamba eti ameweza kuchukuliwa kutoka nje. Basi katika nyakati ambazo ni za michezo, Dennis ambaye ni mmoja kati ya mzee katika jengo hili, yani ni mzee aliyekuwa ameweza kufungwa kwa miaka mingi sana, alikuwa ni mmoja kati ya mtu anayejua jengo hili vizuri. Alionyesha vijana hawa maeneo tofauti. Anaonyesha mahali ambako walinzi wanakaa, anaonyesha mahali ambako maaskari wanajificha, anaonyesha mahali ambako maaskari hao wanatumia silaha, na aliweza kuonyesha sehemu tofauti ambazo watu wengi walikuwa wameweza kujaribu kuweza kutoroka, lakini kwa hivi sasa imekuwa changamoto. Leonard baada ya kuweza kumuona kwamba Dennis ameweza kuondoka, basi na yeye anaweza kuwafuata vijana hao na kuambia kwamba kama mna plani basi msiache kuniambia na mimi, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ninahitaji kuweza kutoka katika gereza hili. Mwamba alikuwa serious kinoma, lakini nyakati hizo muda wa mazoezi ulikuwa umeweza kuisha. Timothy alienda chooni na kwenda kunya zile pesa ambazo alikuwa ameweza kuzificha katika makalio yake. Alivyozitoa zile pesa, kabidi sasa aweze kumkabidhi Dennis. Dennis ambaye katika gereza hili alikuwa na muda mrefu. Dennis akaenda kuzihifadhi zile pesa katika moja kati ya dawa yake ya mswaki. Dawa hiyo ya mswaki ilikuwa ni ya muhimu sana. Basi akazificha zile pesa na pesa zilikuwa zinahifadhiwa. Siku ya 23 katika gereza hili
Mwamba alianza kuchunguza kile kitasa chake, akaanza kuwaza namna ya kuweza kutoka katika kitasa hicho. Alikuwepo halali usiku na mchana. Basi akili ikaanza kumjia kwamba anapaswa aweze kutumia kile kitu ambacho anacho. Akachukua karatasi kisha akaanza kutumbukiza katika kitasa kile. Mwisho wa siku akaanza kupata urefu wa funguo, akaanza kupata urefu pamoja na upana. Siku iliyofuata aliweza basi kuambia marafiki zake kwamba kwa hivi sasa nimeweza kupata idea kuweza kutoka katika milango hii. Akawaambia nyakati za usiku kwamba alikuwa anapima kitasa na mwisho wa siku akaanza kupata urefu wa funguo, lakini pia akaweza kumwambia kwamba ninahitaji kuweza kupata majibu. Je, ninaweza kuziona funguo kwa nyakati moja ili niweze kwenda kuchonga funguo ambao nitauchonga kupitia mbao? Basi marafiki hao waliweza kukubaliana. Nyakati ambazo zilikuwa nyakati za kupata chakula, Steven na Leonard waliweza kudondosha sahani zao makusudi ili Mania ambaye ni mlinzi atakapokuja zile funguo ziweze kuangaliwa na Timothy. Basi naye Timothy alifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo nyakati tofauti Mwamba alikuwa anaziangalia funguo kipindi ambacho zipo mezani, kipindi ambacho wakiwa wanafanya mazoezi. Kwa alikuwa anajaribu kuweza kuangalia ni funguo upi ambapo sijaweza kuuchonga. Alichonga funguo tofauti. Mwamba alizichora katika karatasi yake na mwisho siku ya 74 kipindi ambacho ameenda kujifunza namna ya kuweza kufanya kazi za useremala. Katika chumba ambacho ni cha useremala, Mwamba alichongea funguo zake tofauti huko wenzake walikuwa wanafanya kazi zake ambazo wanaweza kufanywa aweze kujifunza namna ya kuzifanya. Kisha nyakati ambazo anatakiwa kuweza kuondoka, alificha funguo zile katika chupa ya chai, nyuma ya chupa ya chai. Kisha nyakati ambazo huyu askari ambaye anaitwa Mania alivyokuwa anakagua zile chupa, alikuwa anakagua kila chupa kama kuna mtu ameweza kuficha kitu. Lakini uso wa kijana huyu ambaye anaitwa Timothy ulikuwa na mashaka sana, lakini Mania aliweza kumwambia kwamba uso wako unanitia wasiwasi. Lakini kijana huyu pamoja na kwamba aliweza kukaguliwa, lakini hakuweza kukamatwa kwamba katika chupa yake kuna kitu. Kwa hiyo Mwamba aliweza kupita pale na chupa yake pamoja na funguo zake. Siku ya kwanza kabisa ambako aliweza kutengeneza funguo yake ya chumba chake tu, Mwamba huyu baada ya kuweza kutengeneza funguo ile, nyakati za usiku hakuweza kulala. Alitengeneza funguo ile na nyakati hizo aliweza kwenda kufungua chumba chake. Basi alipofungua chumba chake nyakati za usiku, siku iliyoweza kufuata, aliweza kuambia marafiki zake kwamba katika chumba chake ameweza kugundua kwamba kuna kitu ambacho si sawa. Kuna mlango wa nje tena, ambao mlango wa kitasa chake kipo nje, kipo ndani. Kwa hiyo ni ngumu sana kwake yeye kuweza basi kufanikisha kuweza kufungua. Basi wakaanza kupanga mipango mikakati ambayo wanahitaji kuweza kujua kwamba ni funguo upi wa nje ambao unatumika katika chumba chake. Siku ya 100 kipindi ambacho askari wote walikuwa wameweza kuondoka na wao walikuwa wanafanya usafi, basi alikuwa amechonga funguo ya chumba cha nje. Baada ya kuweza kuchonga funguo ya chumba cha nje, ulifanikiwa kuweza kufungua. Lakini nyakati ambazo anarudishia kile kitasa, yani kurudisha ile komeo likae sawa sawa ili askari atakaporudi asisigundue chochote, basi ule funguo ambao uliweza kuvunjika. Funguo ule ambao uliweza kuvunjika, basi Mwamba aliweza kujitahidi kuweza kukivuta kile kipisi na kisha alifanikiwa kuweza kuitoa. Nyakati hizo askari mmoja anaitwa The Big Guard alikuwa anapanda kwenye ngazi, lakini hakuweza kuona kile ambacho kimeweza kutokea. Miamba bado walikuwa wanazidi kujipangilia katika mikakati yao. Nyakati hizo kipindi ambacho askari huyo anaitwa Mania alipokuwepo anafunga mlango huu, aligundua kwamba ule mlango upo sawa. Huko ndani kipindi ambacho kijana wangu alikuwa ameweza kujilaza, alikuwa anaogopa sana. Alikuwa anawaza kwamba labda Mania anaweza kumuuliza, ni wewe uliyekuwa unacheza na mlango huu? Ila siku iliweza kupita. Siku ya visiting day ilipoweza kufika, mtoto wake Leonard alikuwa ameweza kufika. Sasa bahati mbaya Leonard aliweza kuweka mkono wake katika moja kati ya glass. Hapo Mania akaweza kufanya juu chini mtoto yule aweze kutolewa. Yale maumivu yalikuwa makali sana kwa Leonard. Akaona kama vile anazidi kuonewa. Siku ya 142 walikuwa wameweza kutengeneza funguo nyingi sana katika jengo hili. Kwa hiyo walikuwa wanazidi kupanga namna ambavyo watatumia njia ya kuweza kufungua milango ya nje. Sasa akaamua kuweza kupanga mkakati wa kuweza kutumia kamba. Lakini kamba ilikuwa sio njia rahisi. Steven aliweza kuona ufagio ambao alikuwa anautumia Leonard kipindi ambacho alikuwa anafagia. Akagundua kwamba ule urefu wa ufagio unaweza ukatumika kuweza kutumika katika eneo la nje. Basi kipindi ambacho ameweza kwenda katika kile chumba cha utengenezaji wa vitu vya mbao, basi Mwamba aliweza kuona namna ambavyo inaweza ikatengenezwa kile kifaa ambacho kinaweza kutumika katika mlango wake. Alifungua katika siku ya kwanza. Sasa katika nyakati ambazo anaweza basi kuweza kurudisha ule funguo wake ndani, hapo ufunguo uliweza kudondoka nje. Akatumia Big G kuweza kuvuta ule ufunguo. Kesho yake asubuhi alikuwa na furaha kinoma. Akawaambia marafiki zake kwamba siku ya jana nimeweza kufanikiwa kuweza kufungua mlango wa nje. Sasa walipaswa sasa waweze kuzificha zile funguo katika sehemu tofauti. Walificha katika eneo la nje, tena kipindi ambacho ni cha usafi. Mania akaweza kuwaona. Mania aliweza kuwafuata na kisha akaweza kumfuata Timothy. Akamueleza kwamba kwa nini mwenzako ameweza kufuata hapa. Mania alikuwa anaweza kuwahisi watu wao kwamba kuna kitu ambacho si sawa. Kumbe nyakati ambazo wanaweza kuzidi kupoteza muda baada ya kuchukua action,
miamba ndo wanazidi kuwa ni miamba ambao ni wakorofi zaidi. Basi Timothy aliweza kumwambia kwamba tu huyu mwamba alikuwa ameweza kuja kuchukua uchafu katika eneo hili, lakini kumbe chini yake ya udongo ule kulikuwa kuna zile funguo zilikuwa zimewekwa katika chupa. Lakini Dennis aliweza kuwaonya na kuambia kwamba kila mnachoweza kukifanya mkifanye kwa tahadhari, kwa sababu hapa mnahatarisha miaka mingi sana mbeleni. Endapo utakamatwa unahesabiwa tena miaka 25 mbele. Katika eneo la gereza ratiba zinakuwa ni zile zile, ila kinachoweza kubadilika tu ni shifti, mahali ambako unapaswa uweze kwenda kufanya kazi. Watu walikuwa wanajifunza mpaka kazi za ujenzi. Sasa siku moja kipindi ambacho alikuwa ameweza kupeleka nguo katika laundry, Steven alikuwa anausoma mchezo taratibu tu. Hapo aliweza basi kujipakia nguo zake kadhaa, na kisha mwamba anaitwa Timothy naye pia alikuwa anatafuta makaratasi pamoja na sabuni pamoja na sigara. Hasa nyakati hizo kipindi ambacho anaongea basi na mwamba huyu ambaye ni mfanya usafi, huyu alikuwa ameshaanza kumpa ishara katika kipindi cha chakula. Kisha mwamba anaitwa Timothy aenda kuchukua vitu vile ghafla tu, na mwisho wa siku aliweza kufanikiwa. Siku ya 296 Timothy aliweza kuletewa moja kati ya miwani pamoja na mania. Na miwani hii ilikuwa ni miwani mpya ambayo kwa hivi sasa alikuwa anaweza kuona vizuri zaidi. Alikuwa anaitazama picha ya mpenzi wake ambaye katika kipindi cha nyuma, kipindi ambacho anakuja katika gereza hili, alimwambia kwamba usikate tamaa. Mwamba siku ya 296 ilikuwa ni siku ya kwake pia kuzidi kufungua milango mingi sana. Nyakati za usiku alikuwa anafika katika milango tofauti pamoja na Leonard. Leonard alikuwa na ujasiri wa kutisha. Sasa katika kila shifti za kwake Big Guard huyu security mkubwa alikuwepo, wanaamini kabisa kwamba security huyu anaweza kumfanyia manjegeka yote kwa sababu ya uzito wake. Sasa security huyu alikuwa anamchezea kweli. Kipindi ambacho miamba ameweza kufungua milango kadhaa, basi hapo anaweza kusikia huyu Big Guard akiwa anafanya movement, alikuwa anatembea katika jengo hili. Basi waliweza kujificha katika moja kati ya kabati, walikuwa wameweza kushikilia moja kati ya screw, yani screw hiyo ikiweza kutoka basi na wenyewe pia wanaonekana. Nyakati hizo huyu Big Guard alikuwa anapanda juu, ambaye ni security mkubwa. Alikuwa anapanda juu kwa ajili ya kwenda kuangalia je watu wote wapo katika vyumba vyao. Alipokuwa anapanda juu na wenyewe pia walikuwa wanafungua milango tofauti. Sasa mwamba huyu ambaye ni mlinzi alikuwa anapanda katika vyumba hivyo, lakini nikupe siri moja, katika vyumba ambavyo miamba hao wameweza kuacha kwamba hakuna mtu ndani ya miili yao au ndani ya magodoro yao, walikuwa wameweza kuchomeka makaratasi mengi katika nguo zao, yani iwe na muonekano kama vile mtu amelala, lakini juu yake pia wameweza kuchomeka shuka lao. Hasa nyakati hizo kipindi ambacho wameweza kurudi juu, waliweza kuzificha zile funguo katika kikombe. Siku iliweza kufuata kulingana kwamba mambo yale alikuwa anapambana usiku sana, yani kwa ajili ya kuweza kufungua milango mingi. Kwa hiyo aliweza kupitiliza kuweza kulala, alipitilizwa na usingizi. Kingine iliweza kupigwa kuweza kusikia. Askari waliweza kufika katika chumba kile, walimuuliza maswali mengi. Je, unaumwa? Hapana. Nini shida yako? Aliweza kuomba msamaha. Hasa askari wakaanza kuhisi kabisa kwamba mwamba huyu kuna kitu ambacho anakifanya, inawezekana kwamba kuna kazi anazifanya usiku, ndio maana anaweza kuchelewa kuweza kuamka. Waliweza kukagua chumba chake nyakati hizo, walikuja kugundua kwamba kuna vipisi ambavyo vipisi hivi ni vya funguo, tunajua. Lakini askari huyu aliweza kudanganya na kuambia kwamba alikuwa ameweza kutengeneza kwa ajili ya kuweza kutengeneza picha ya baba yake na mama yake ikae vizuri katika eneo hilo hapo. Sasa yule askari aliweza kumpa onyo na kumwambia kwamba kuna kitu ambacho unakifanya na kuna siku nitaje kugundua. Nyakati ambazo zinakuwa ngumu gerezani, pia miamba na wenyewe wanazidi kuwa wagumu zaidi. Walizidi kuficha funguo katika eneo za maktaba, walizidi kuficha funguo katika maeneo tofauti. Miamba walikuwa wanazidisha utundu. Siku zilizidi kwenda, miamba walizidi kufungua milango tofauti ya gereza. Gereza zima walikuwa wameweza kubakiza mlango mmoja tu, ambao mlango huu ulikuwa ndio umebaki kwa ajili ya kuweza kufungua kutoka nje kabisa. Siku ya 404 mwamba aliweza kwenda kujitathmini, na mwisho wa siku alikuwa amefika pale kwa ajili ya kwenda kugundua kwamba je, mlango uliokuwa ameshindwa kufungua, je ulikuwa ni mlango gani? Akaja kugundua kwamba kumbe ule mlango una button ambao unapaswa uweze kuibonyeza ili uweze kufunguka, na wala sio funguo. Kwa hiyo ni mlango wa umeme. Aliweza kugundua jambo lile, yule mmoja kati ya daktari ambaye alikuja kukagua kwa ajili ya jino lake aliweza kumwambia kwamba anapaswa aweze kwenda katika kliniki yake. Aliweza kutolewa na kugundua kwamba nje ya jengo lile kunafanywa ujenzi. Sasa nyakati ambazo aliweza kurudi katika gereza, aliweza pia kuambia wafungwa wenzake kwamba tumeweza kufanikiwa kuweza kufungua milango yote katika jengo hili, na mlango mmoja tu wa umeme pamoja na mlango wa nje ndio ambao tutaweza kufungua. Kwa hiyo kama mnataka kuweza kutoka katika jengo hili, basi ninawaahidi hii ndio nafasi yenu, mnapaswa tuweze kutoroka kwa pamoja. Leonard pamoja na Steven pamoja na Timothy waliweza kupambana sana kwa ajili ya kuweza kuwashawishi, lakini wote waliweza kukataa. Siku moja huyu mwamba ambaye anaitwa Dennis, ambaye alikuwa anazihifadhi pesa za kwake mwamba ambaye anaitwa Timothy, aliziweka katika moja kati ya dawa ya mswaki. Kwa hiyo aliweza kuitengeneza vizuri, na mwisho wa siku akaweza kutupa katika dirisha lake. Huyu manii aliweza kufika katika eneo lile pale la chumba chake, na mwisho wa siku akahisi kama huyu mwamba katika chumba chake kuna kitu ambacho hatukijui. Kwa hiyo aliweza kusearch sana. Nyakati hizo zilikuwa nyakati mbaya sana kwa upande wake. Askari wanamuhisi, lakini bado alikuwa yuko ngangari.
walikuwa wameweza kujiweka sawa siku hadi siku. Basi miamba walikuwa wameweza kutoka patupu, lakini dawa ile ya mswaki iliyokuwa na hela ndani yake hakuweza kuifanyia jambo lolote. Kwa alihisi kabisa kwamba kulingana kwamba mwamba anaumwa meno, kwa hiyo basi mwamba huyu ile dawa alikuwa anatumia kwa ajili ya meno yake. Kipindi ambacho askari ilikuwa ni kipindi cha Christmas, walikuwa wanatoka jioni kabla hata ya saa 12 kuelekea saa 1 haijafika kabisa. Miamba na wenyewe binafsi walikuwa wanazidi basi kujiandaa kwa ajili ya mchakato wao. Ikumbuke kwamba kuna nguo ambazo ziliweza kuibiwa katika laundry, sehemu ambayo walikuwa wanafua nguo nyingi sana za watu wengi, na nguo hizi zilikuwa ni nguo za mafundi walikuja kwa ajili ya kuweza kufanya ujenzi katika eneo hili hapa. Kwa waliwaibia mafundi nguo zao. Wanaweza kukusanya funguo tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti ya gereza hili. Basi nyakati hizo wanaweza pia kumfuata Dennis na kumwambia kama unataka basi tuondoke ni muda huu sasa, haujachelewa bado. Miamba walivaa nguo zao na kisha waliweza basi kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuweza kutoroka. Huyu askari wa magereza ambaye ni the big guard alikuwa anaenda kusafisha choo, ambacho choo hicho aliweza kukiona kama vile kilikuwa kimeziba. Hasa nyakati ambazo alikuwa ameingia katika kabati ile kuja kugundua kwamba kuna kiwaya ambacho ameweza kushangaa kwamba kwa nini kilikuwa kimewekwa hapa. Yeye mwenyewe binafsi alipokiona kile kiwaya hakukitilia maanani, kwa hiyo ilibidi sasa aweze kukiacha. Hasa nyakati hizo kumbe miamba na wenyewe pia ndio wanashuka kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao. Walipoingia katika kabati lile kuja kushangaa kwamba ule waya haupo, kumbe ule waya alikuwa ameweza kuandaa kwa ajili ya jambo hilo. Mwamba huyu the big guy kipindi ambacho anarudisha kile kifaa kwa ajili ya kuweza kusafisha choo baada ya kuweza kufanya mambo yake huko chooni, mwamba waliweza kuhisi kabisa kwamba huyu mwamba tena kuwakamata vijana katika chumba hichi. Sasa huyu mwamba ambaye anaitwa Dennis, ambaye ni moja kati ya mzee katika nyumba hili ambalo ni gereza hili, aliweza pia kumdistract huyu askari. Askari huyu aliweza kupanda juu na wenyewe pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kufanya mambo ya ngwasuma. Walifungua milango mingi sana, milango tofauti tofauti, mpaka ule mlango wa umeme waliweza kufungua. Mlango wa mwisho kabisa ambazo walikuwa wanataka kuchungulia hata nje, wanakuja kugundua kwamba katika funguo zao hakuna funguo yoyote inayoweza basi kufungua ule mlango. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana. Basi hao miamba hawakuweza kupoteza muda. Yaani mlango wa mwisho ndio turudishe tena ndani. Basi waliweza basi kufanya mambo ya ngwasuma. Leonard alitumia kisu kuweza kuvunja ule mlango. Aliweza kuutoboa. Mwisho wa siku ile moja kati ya kitasa kile ambacho ilikuwa ni kama kitasa tu cha mlango kiliweza kukaa sawa. Wakatumia kioo kuweza kuvuka. Nyakati hizo kipindi ambacho wanatumia kioo, wote waliweza kutoka mpaka nje. Waliweza kupanda taxi, na taxi ile ilikuwa ni taxi ya Afrika. Waliweza kuondoka, waliweza kupita katika sehemu tofauti tofauti. Nyakati za asubuhi kipindi ambacho Manii anakuja kufungua milango, agundua kumbe hawa miamba waliweza kuondoka nyakati ambazo ni za usiku wa jana. Miamba walifika mbali sana. Waliweza kupita katika boda ya Mozambiki, wakapita Tanzania na mwisho wa siku wakaenda kwao. Dennis pia miaka 22 aliweza kuwa ameweza kufungwa katika prison hii, yani gereza hili, naye pia aliweza kuachiwa akatoka akiwepo salama. Bwana Mr. kuna zaidi kwa muda huu. Hii ni kipindi ambacho Gen Z na wenyewe pia wanafanya mabadiliko. Tunaonyesha comment yako hapo chini uniambie umeonaje kazi hii. Bwana Mr. kuna zaidi kwa muda huu. Bye bye for now.